March, msimu wa 12, vipaji viendelee ndani ya Mwanza. Mwanza, that's what's up. Unaniona niko mbele kabisa ya boti kwenye Tanzania iliyobarikiwa kuwa na vivutio vingi. Niko katikati mwa Lake Victoria nikielekea kisiwa cha Saanane. Watu wengi wanajiuliza kwa nini kisiwa hiki kinaitwa cha Saanane. Let me let you know, sababu ni mzee ambaye alikuwa anaitwa mzee Saanane ndio alikuwa mmiliki wa kisiwa hicho. Lakini mwaka 1964 hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimuhamisha na kumpa kisiwa kingine na kumfanya kisiwa hiko kiwe kisiwa ambacho ni mambo ya hifadhi lakini vile vile utalii. Na hiyo ndio sababu tunaenda. Moja kati ya kitu ambacho Bongo Star Search ina support mwaka huu ni kuhakikisha utalii wa Tanzania unatangazwa popote. We are ready kuona vipaji vilivyopo Mwanza, and I hope you are too, man.